Your Excellency, mimi naendelea kutoka hapo. Speaker alisema ametaja wale wandugu ambao wanatakana kuandika kasi. Sasa ninaongeza kwamba wale ambao wamesaulika. Wale ambao wamesaulika, ambao wamesoma, kumbuka hata wale. Pia waandike. Pengine majina imesaulika lakini wako. Ya ine, Your Excellency, kuna senators wenzangu ambao wako hapa kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya heshima yako, mimi ningetambua wasimame tu mahali wako, ndugu yangu Mandako. Salimia watu wa Turkana hapo, piga makofi. Hapana heshima. Haya, ndugu yangu Commissioner Senator Wanyamira, omgeni. Haya, makofi tafadhali sana. Asante. Kuna mwingine mwenye kama kuna mwingine mmesahau? Hakuna mwingine. Your Excellency, mimi sina maneno mengi. Mimi nimetumwa na mama mboga. Nimetumwa na mama ya makaa. Nimetumwa na mama ya Busaa. Nimetumwa na mama. Your Excellency, wamama ya mboga wamesema kwamba wamekumiss sana. Pata wakati ukuje, kama utakosa nafasi ya kukuja hapa, uwaite wamama ya mboga wakuje State House, wajue kitu kinaitwa State House na wapatie mboga ya kutosha. Your Excellency, wamama ambao wanachoma makaa. Ukiangalia Turkana kuanzia la mnyeusi mpaka Lokichokio, utapata makaa peke yake ndio industry. Your Excellency, mama wamenituma kwamba wamechoka kuchoma makaa. Wamesema kwamba kushinda kuchoma makaa, tunataka kupanda miti. Na kupanda miti, wanasema kwamba gunia moja ya makaa, miti moja na maji. Kwa hivyo wanasema kwamba patia wa contract ya kuchimba, ya kupanda miti na maji ili wapate kitu kidogo, alafu maneno ya makaa hakuna. Your Excellency, jambo la mwisho ni kwamba mifugo ya Turkana, Your Excellency, ni mifugo ya maana sana. Kwa sababu ya wisi ya mifugo, kwa sababu ya manana wa drought, mifugo mingi inakufa. Watu wanapoteza mifugo. Your Excellency, kwa sababu naamini serikali yako, serikali ya kusema na kutenda, tunataka hiyo maneno ya mifugo ya kuibiwa ambayo imechukuliwa kwa manana ya drought, tupatie kitu naitwa insurance. Ngamia, Your Excellency, ngamia moja inashinda hata probox moja. Kwa hivyo ukiona mtu ako na ngamia tano, ako na probox tano, na hiyo probox tano ikishambuliwa, Your Excellency, hiyo boma inabaki maskini, hata ukileta relief haitoshi. Your Excellency, nikimaliza, shida ya hapa, Your Excellency, wale yenzi wa hapa, mimi nataka kukuelezea siri ya leo. Siri ya kwanza, Your Excellency, ninaomba katika jina la Yesu, tafutia sisi ile watu, wale marafiki yetu wa Norad. Wale watu wa Norad ambao walikuwa wamejenga Turkana, sijui chetani ikatokezea wapi, akawafukuza. Kwa hivyo ni mtu wa Yesu, tunasema kwamba rudisha Norad, rudisha hapa, wamalize ya factory, wamalize ya factory Alokol, vijana wapate kazi. Wamalize Lomidat, vijana wapate kazi. Wamalize tanari ile iko hapa ya ngozi, vijana wamalize kazi. Wamalize, wajenge refinery. Namna je unajenga refinery? Wajenge refinery hapo Lokichar, vijana wapate kazi. Na wengine, Your Excellency, kama watakosa kazi, watakuwa security. Unaweka hapa NPR. Wao wamesomea NPR naturally, wanajua maneno ya NPR, hata hakuna kupeleka training.
Asante, Your Excellency. Mimi najua amani ni kitu bora, amani ni Mungu, na Mungu ni amani. Ukitupatia amani kwa majirani yetu.